Karibu katika channel yetu ya Kaka Jambazi TV. Leo tumekuletea habari mpya kuhusiana na CEO wa Kapa Production, anaitwa Ben Justin, kama Ben Justin Simba. Leo kwenye ukurasa wake wa Instagram ameelezea kwamba kuna ujio wa msanii mpya ambaye ataingia Kapa Production. Ameandika maneno yafuatayo: tangazo kubwa, tunakwenda kumtangaza msanii mpya, kaini tayari, kesho ni saa 12 jioni. Nimefurahi sana, hashtag Simba say that, hashtag God powerful life. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Ben Justin kwa kumkaribisha msanii mpya ambaye anakuja hivi karibuni God Power Production. Guys, kai tayari kumpokea msanii mpya ambaye ataingia God Power Production kwa siku ya kesho. Sina la ziada, ni mimi ni Kaka Jambazi kutokea Kaka Jambazi TV. Subscribe, share and comment ili kupata notification zaidi. Ciao.